Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu. Wakazi walioathirika na upanuzi wa barabara ya Gitaru-Rwaka huko Kiambu hii leo walifunga barabara hiyo kwa muda, huku wakishinikiza serikali kuu kuwapa fidia ya mashamba yao. Kulingana na wakazi hao, serikali imekuwa ikitoa ahadi za uongo kuhusu malipo yao, ili hali baadhi walilazimika kuhama nyumba zao ili kupisha ujenzi wa barabara hiyo. Wanashikilia kuwa hawatalegeza kamba hadi pale serikali itakapowapa shilingi milioni 300 kuwafidia. Tulichaguliwa, tukakuja, tukasomeshwa na tukaambiwa serikali ikichukua mashamba tutakuja kulipwa. Lakini serikali ilirudi ama Kenya ilirudi, ikaambia watoto, ikaambia wazazi kitu inaitwa re-entry. Wakapewa barua ambayo hawakuwa na understand hiyo barua ilikuwa inasema nini. Ndio sasa wakakubali waigie kwa mashamba yao. Mpaka kwa leo hawajawahi lipwa. Waliharibu vitu yangu na wakafanya variation na wakasema watalipa, na nikaenda mpaka kwa Kenya. Nikienda huko wakaniitisha namba ya bag hata watatuma pesa, na kutoka wakati hiyo mpaka wa leo hawajatuma. Shamba yetu vile walitulipa hiyo bei iko chini sana kwa value. Sasa vile tunataka ni waongeze pesa, ndio sasa hiyo pesa iwe inaweza kutusaidia. We want our parents to be compensated so that they can take care of themselves, other than asking us kids to help them.